Ebana, leo tuko hapa maeneo fulani ndani ya Tanzania. Tuko na mtu mmoja anaitwa Shiza Ramadhani Kichuya. Hii ni Uniclass TV. Ni ya kubwa ni kutaka kujua mambo mbalimbali ambayo yako juu yake, kwa sababu Shiza Ramadhani Kichuya ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuweza kujua mambo mawili matatu. Kwanza tunaweza kusema kwamba hongera sana kwa mafanikio ambayo ulionayo. Asante. Sisi kama Uniclass TV tunataka kujua, au Watanzania wanataka kujua kitu kimoja, kwamba ni tofauti gani iliyopo kati ya ligi ya Tanzania na ligi ya Misri? Labda tu tofauti kwa sababu wenzetu wao kidogo wametuzidi kwa mpira, ndo tofauti iliyopo. Lakini kwa mchezo wa mpira sidhani kama kuna utofauti mkubwa sana. Kwenye swala la uwekezaji labda hiyo ndio inaweza kawa kidogo wametuzidi, bali sio sana. Kitu kingine ambacho ningependa ukifahamu, jana Tanzania imecheza na kwa namna moja au nyingine tunazikana kawa hatuna elekeo kuendelea popote pale. Sasa wewe unahisi shida iko wapi, au nini labda unahisi kwamba kimetokea? Ili japo hata Tanzania anapokusikiliza anajua kwamba ukifanya kuna kitu, kwa sababu watu wana complain mara kocha ama nini. Wewe mpira uliona na unasemaje kuhusu na mpira wa jana? Kwa kuzungumzia sana issue ya jana siwezi kusema chochote, kwa sababu unajua kwenye swala la mpira tusiangalie tu Tanzania. Hem, tuangalie timu ngapi zimepoteza michezo. Na ni timu kubwa, wana watu wa maprofessional wengi, mfano kama Kongo asilimia kubwa timu yao wana watu wengi wanacheza professional. Hayo ukiangalia mechi zote mbili wamepoteza. Kwa hiyo tusijaji sana, sababu matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Unajua, na siku zote ambaye hakubali kushindwa hawezi kuwa mshindani. Na maana sisi kama tumepoteza mchezo wa jana na ule wa kwanza, tusikate tamaa, kwa sababu bado tuna nafasi, na ukilinganisha kuna miaka mingi ambayo tulikuwa hatujui. Kwa hiyo unaona tofauti kidogo, sababu ni kwanza tumeingia, lakini kuingia kwetu hatukufanya vibaya sana, tofautisha na watu walivyokuwa wanadhani, sababu ni ndio safari ya kwanza. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni mashindano yanayokuja kufanya vizuri ili kuweza qualify tena kuingia katika AFCON ya miaka ambayo inaokuja. Na imani miaka ambayo inofuata tutafanya vizuri tofauti na mwaka huu, kwa sababu mwaka huu ndio kwanza tumeonekana kama wageni kwenye mashindano. Kuna watu hawajui unacheza ligi gani, unacheza ligi gani, nchi gani, naweza kuwakumbusha hilo? Ah, kuna watu hawajui uko nchi gani mpaka sasa hizi? Niko Misri. Bana, Shiza Ramadhani Kichuya yuko Misri. Na ndiko timu ambayo anachezea mpaka sasa hivi. Hapa sasa hizi upo ni likizo? Ligi imeisha sasa hivi, ni kipindi cha mapumziko. Okay, kuna kitu kimoja nitaka kufahamu kwamba kati ya watu ambao wamefanikiwa, tunaona wachezaji wengi tunaamini kwamba wanakuwa na malengo mbalimbali kusaidia vijana wenzao kufika maeneo ambayo walifika wao, kwa sababu tunaamini Tanzania kuna wachezaji wengi kama wewe, kuna Kichuya wengi sana. Sasa labda wewe kama wewe, labda ulisha kufikiria labda kuna siku unaweza ukatengeneza project yote kusaidia vijana wenzako? Kwa kusema hivyo kitu labda nisiwe muongo, kwa kuanzisha hiyo nitakuwa nasema uongo, lakini huwa nasaidia pale ambapo ninapojiweza. Nasaidia vijana mbalimbali, timu mbalimbali ambazo zinakuwa zinahitaji msaada kutoka kwangu, huwa nawasaidia ili na wao waweze kufika malengo kama nilofika mimi. Haiwa kusema sasa eti na tayari na hiyo unaozungumza, hapana. Yeah, lakini mimi nilikuwa nafikiria tu kwamba unajua kuna wachezaji wengine wanakuwa na nia kuwasaidia wengine, lakini nafasi zinashindikana. Lakini mimi naamini kwa sababu tu uwezo kumsaidia mtu sio fedha tu, lakini pia hata ukana vijana kuwashauri mpira unavyoenda nayo ni jambo la msingi. Ndio hicho ambacho nilichokuambia. Kwa mimi binafsi kuwa na kitu au kusema kuwachukua kuile kuwapa vile ambavyo vinavyotakiwa, sijafanya hivyo, lakini mara nyingi huwa nafanya kwenye timu ambazo zinahitaji mimi kwenda kuwapa hivyo vitu ambavyo ulivyovizungumza. Huwa nakwenda kuongea nao na vitu vingine ambavyo vinahitajika kwenye timu ambavyo nina uwezo wa kuvifanya na vifanya, ndio kitu ambacho nachosaidia. Unaambiaje watu ambao hawajapata nafasi kucheza mpira lakini wanatamani kucheza mpira, au wale ambao wamepata nafasi na bado wanaendelea kuzitumia tofauti na vile ambavyo unafikiria, unashauri nini vijana? Na unajua mchezo wa mpira kila mtu ana akili yake, kila mtu ana malengo yake. Wengine wanacheza mpira kujifurahisha, wengine wanacheza mpira kazi. Iko hivyo. Kwa hiyo yule ambaye anaona anacheza mpira kwa kazi, basi aendelee kufanya kama kazi yake ili baadaye aje aone
kile kitu ambacho alichokuwa anakifanya kuwa kina malipo mbele. Sisi tunashukuru sana kwa kutikia wito wetu, na sisi pia tunaendelea kusambua. Tunafurahia kuona Watanzania mbalimbali wanacheza nje. Ni mafanikio, na sisi tunaamini kwamba kupitia hivyo basi hata mashindano mengine yajayo tutakuwa na nafasi fulani. Tutaendelea kuomba pale tunapohitaji basi tupate nafasi ya kujoma mwili watatu, kwa sababu kupitia TV kuna watu wengi wanasoma, wanajua nini tunataka kufanya, wanajifunza. Leo niko na Shiza Ramzani Kichuya ambaye ni mchezaji anacheza nchini Misri. Lakini pia tumeweza kujifunza vitu mbalimbali, ameongelea hapa kuhusu vijana, changamoto, lakini pia nini wafanye. Nafikiri umejifunza mengi. Mimi ni Ben Sila kutoka Uniclass TV. Endelea kufuatilia channel yetu YouTube. Unaweza kufuata Instagram, unachofanya ni kuandika neno Uniclass, unaweka _ pale TV, then una subscribe au una comment. Asante kwa kuwa Uniclass TV.